Asante sana mabibi na mabwana, leo nipo Chanika Nguvu Kazi Manispaa ya Ilala Dar es Salaam, kilomita moja tu kutoka barabara kubwa ya lami. Na kuletea nyumba hii hapa mdau wangu kwa bei poa kabisa ya milioni 58 tu za Tanzania. Unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa, kama jinsi unavyoiona hapo mdau wangu. Nyumba bwana ina fence na gate lake kama jinsi unavyoona. Mngoja tuingie ndani uweze kujionea. Yeah, hapa ndio ndani ya fence mdau wangu. Na nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Hii hapa hii mdau wangu kama jinsi unavyoiona. Nyumba bwana ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja hapo ni master, ina sitting room, ina dining room, ina public toilet, ina chumba kimoja ni master pamoja na store. Umeme na maji mdau wangu sio swala kuuliza kabisa. Ina parking ya kutosha kabisa. Gari 6-7 zinaishi humo mdau wangu. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona, hii ni garden, ina garden ndani mdau wangu. Nyumba moja ya kisasa kabisa mdau wangu kwa bei ya milioni 58 tu za Tanzania. Unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa. Ya kama jinsi unavyoona, hayo ni maji, hilo ni bomba mdau wangu. Na hapa ndo tunaingilia mlango wa uani, yani mlango wa jikoni. Tunaingia hapa ndani mdau wangu. Ya hapa ndio ndani mdau wangu, na hili ndio jiko. Hili ni jiko mdau wangu. Yani hii nyumba bwana imekamilika, ina full tiles, ina gypsum slide windows kama jinsi unavyoona. Hapa tunaingia katika dining room. Hii ni dining room, sehemu ya kupatia chakula kama jinsi unavyoona mdau wangu. Ni bonge la jumba. Yani usisite tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo, na utakuwa umetufikia sisi hapa kwa huduma bora kabisa ya makazi, yani nyumba na viwanja. Na hapa ndio mpango mzima. Hiyo ndio sitting room mdau wangu. Yani ni sitting room ya kizazi, yani sitting room ya kibabe kabisa kama jinsi unavyoiona. Ni bonge sitting room, seti nzima hapa inakaa, na mambo mengine yanakwenda kama jinsi unavyoona finishing yake hiyo. Ngoja tuzunguke uweze kujionea. Yeah, hii ndio corridor ya kuingia vyumbani. Hichi ni chumba cha kwanza mdau wangu kama jinsi unavyoona, hicho ni chumba cha kwanza. Yeah, na hapa ndio public toilet. Hii ni sehemu ya kunawia. Lakini pia choo chenyewe ndio hicho hapo mdau wangu kama jinsi unavyoona. Ni nyumba ya kisasa kabisa. Kwa hiyo usisite tuwasiliane mdau wangu. Tuwasiliane kwa huduma bora kabisa ya nyumba na viwanja. Na hapa ndio mpango mzima mdau wangu. Wote mnakaribishwa.